Karibu katika huduma ya Manifest. Ndugu zangu, siku ya leo tutaendelea na somo lile ambalo tulikuwa nalo siku ya Jumapili iliyopita. Kwa habari ya injili ya Bwana Yesu, kukaa katika injili ya Kristo na vile ambavyo pale palipo na sheria Yesu ameondolewa. Bwana asifiwe sana. Kama tulivyosoma, na nadhani tutaenda haraka kwa sababu kuna mambo mengi ambayo nataka leo tuyaongee. Kwa sababu ni vizuri pia, na nasema hili ili upate kunielewa vizuri. Ni muhimu sana kama Mkristo kutambua nafasi ya agano la kale. Nafasi yake. Agano la kale, ninaponena habari ya agano la kale na maana pia ya sheria au torati. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu usipojua nafasi yake na ukachanganya, utajikuta kwamba umeharibikiwa. Ni hatari sana kujikuta kwamba mambo haya mawili ukaenda nayo bila kujua, kama vile utakavyoona katika maandiko. Ni muhimu sana kujua nafasi ya agano la kale iko wapi na nafasi ya agano jipya iko wapi. Kama mtu unayetembea na Bwana Yesu, kama mtu uliyekubali kumpokea Bwana Yesu na kuishi naye. Amen. Kwa hiyo tuangalia katika kitabu cha Wagalatia sura ya kwanza. Naomba uchukue Biblia yako, na nataka tuende haraka. Unajua Biblia ndio inatupa mwongozo wa kule tunatakiwa kwenda. Amen. Biblia ndio inatupa mwongozo wa kule tunatakiwa kwenda. Ni muhimu sana kusoma neno la Mungu, kusoma Biblia, kusoma maandiko matakatifu ya Bwana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Wagalatia 1:6 tuliona hivi katika kipindi kilichopita. Paulo anasema, nastaajabu kwa kuwa mnamwacha upesi hivi yeye aliyewaita katika neema ya Kristo na kuigeukia injili ya namna nyingine. Haleluya. Tukaona hivi. Paulo anawaandikia Wagalatia. Anawaambia wameacha upesi. Wamemwacha upesi Yesu. Kwa sababu wamegeukia injili ya namna nyingine. Ni ajabu, kwa sababu Yesu sio lile jina tu. Yesu sio tu labda amekutokea umeona sura. Yesu anakamilishwa katika kusudi lake zima. Amen. Lililo kamilika pale msalabani katika kifo na kufufuka kwake. Kwa hiyo kama injili inapokuja ikaondoa lile kusudi, basi tayari imemuondoa Kristo na imeondoa uweza wake na nguvu zake. Unajikuta huko kwingine. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Paulo anasema mmemwacha upesi Yesu na kugeukea injili ya namna nyingine. Sio kwamba Wagalatia walikuwa wameacha kuimba habari za Yesu. Si kwamba Wagalatia walikuwa wameacha wokovu wakaenda sasa kufanya mambo ya ajabu ajabu. Lakini kitendo cha kuondoka katika ufunuo wa Kristo, walikuwa wamemwacha Kristo. Mstari wa 7 anasema, wala si nyingine, lakini wapo watu wawataabishao na kutaka kuigeuza injili ya Kristo. Sawa? Mstari wa 8. Lakini ijapokuwa sisi au malaika wa mbinguni atahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo tuliyowahubiri, na alaaniwe. Bwana asifiwe sana. Sasa nataka niseme hivi. Kwa nini hili jambo linakuwa zito sana katika moyo wa Paulo? Maana nilidhani labda angeongea habari ya mtu amehubiri vitu vingine vya ajabu. Lakini kila ambacho Paulo anapambana nacho hapa ni roho ya sheria ndani ya kanisa. Mnanisikia? Ni agano la kale ndani ya kanisa. Jinsi lilivyo hatari, kiasi kwamba anatumia maneno mazito sana, anasema alaaniwe.
mtu akileta injili ya namna nyingine. Haongei nyingine sijui ya namna gani. Ni nyingine tutakwenda kuangalia hapo chini. Lakini nyingine kwa maana kwamba kuna watu waliingia ndani ya kanisa. Bwana asifiwe sana. Wakachanganya humo ndani sheria na neema. Torati na imani. Na hivi vitu huwezi kuchanganya. Kristo lazima awe Kristo. Bwana asifiwe sana. Sasa injili ni nini? Kwanza kabla ya kuangalia agano la kale, injili ni kitu gani? Injili yenyewe ni nini? Tukiangalia Galatia hiyo hiyo, na tutasoma tu hiki kitabu cha Galatia kimsingi. Sitaki turukeruke. Tuangalie tu kimsingi kila ambacho Paulo anachokiongea hapa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Galatia 1:11, tuendelee pale. Anasema kwa maana ndugu zangu, injili hiyo niliyowahubiri na wajulisha ya kuwa sio ya namna ya kibinadamu. Mstari wa 12. Kwa kuwa sikuipokea kwa mwanadamu wala sikufundishwa na mwanadamu, bali kwa ufunuo wa Yesu Kristo. Amina. Kwa hiyo Paulo anasema kuna watu wameleta injili nyingine. Lakini yeye anasema injili sasa aliyoileta. Amina. Haleluya. Anasema injili niliyoileta sio ya namna ya kibinadamu. Kwa nini? Anasema injili niliyoileta ni ufunuo. Anasema ni nini? Sio ya namna ya kibinadamu, kwa kuwa sikuipokea kwa mwanadamu wala sikufundishwa na mwanadamu, bali kwa ufunuo wa Yesu Kristo. Haleluya. Na tukaona hivi, mtu anaposema ufunuo wa Yesu Kristo, aidha anaweza kuwa na maana kwamba Yesu ndiye amemfunulia, au ana maana kwamba ni Yesu kafunuliwa ndani yake. Na hii maana ya pili inaeleweka zaidi kuliko ile ya kwanza, kwa sababu mstari unaofuata anaeleza vizuri zaidi. Mstari wa 15 anasema hivi: lakini Mungu aliyenitenga tangu tumboni mwa mama yangu akaniita kwa neema yake, haleluya, alipoona vema kumdhihirisha mwanae ndani yangu. Kwa hiyo anaposema ufunuo wa Kristo ni kudhihirishwa kwa Kristo. Ni Mungu alimdhihirisha nani? Kristo Yesu ndani yake. Amen. Anasema mstari wa 16, alipoona vema kumdhihirisha mwanae ndani yangu ili niwahubiri mataifa habari zake, mara sikufanya shauri na watu wenye mwili na damu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Paulo anamhubiri Kristo aliyefunuliwa ndani yake. Kwa hiyo Paulo alichokuwa anahubiri ni nini? Ni Kristo. Haleluya. Ni Yesu aliyedhihirishwa ndani yake na Mungu. Amen. Kwa hiyo kuna watu inaonekana hapa juu walikuja wakahubiri, wakadhani wanaongeza, kumbe walikuwa wanamreplace Kristo. Wanamuondoa Yesu ndani ya mioyo ya watu, wanaleta sheria. Bwana asifiwe sana. Hii ndio maana ya changamoto kubwa ya sheria ndani ya kanisa. Nilikuwa nadhani alipokuwa anasema kuna watu wamekuja wameleta injili ya namna nyingine, nikadhani labda ni uchawi au ni kitu gani. Bwana asifiwe sana. Sasa nasema hivi. Bwana asifiwe. Kwa sababu tunaanza mfululizo huu, natamani twende pamoja. Mungu akusaidie uelewe. Amina. Uelewe. Haleluya. Naomba sasa tutafungua kitabu cha Wagalatia sura ya 3. Kitabu kizima cha Wagalatia Paulo anashughulika na swala la sheria
iliyoingia kanisani. Anashughulika na mafundisho ya sheria yaliyoingia ndani ya kanisa. Kwa hiyo ukianza kusoma kuanzia sura ya kwanza, ya pili, ya tatu, inaeleza athari mbaya zinazokuja kupitia hiyo sheria iliyoingia. Na ndio maana hapa ameanza kwa kusema mmemwacha Kristo, mmemwacha Yesu na kugeukia injili ya namna nyingine. Ya namna nyingine ipi? Je, walikuja watu wakahubiri ushirikina? Walikuja watu wakahubiri uchawi? Walikuja watu wakahubiri habari ya mtu mwingine ambaye sio Yesu? Walihubiri kutoka kwenye Biblia. Yaliyoandikwa ndani ya nini? Ya Biblia. Lakini katika roho nyingine, sio ya agano jipya. Katika moyo mwingine, sio moyo wa agano jipya. Amen. Okay, tuangalie sasa Wagalatia sura ya 3 mstari wa kwanza. Anasema hivi: enyi Wagalatia msio na akili. Tuliona kwamba hili neno ni gumu sana, maana mtu anasema msio na akili au wajinga. Ni nani aliyewaloga? Ninyi ambao Yesu Kristo aliwekwa wazi mbele ya macho yenu ya kuwa amesulubiwa. Tukaona hivi, kumbe Yesu aliwekwa wazi mbele ya macho ya Wagalatia ya kwamba mfanyaje? Kwa hiyo Yesu, Paulo alipomhubiri Yesu, Yesu alidhihirishwa, alifunuliwa mbele ya Wagalatia. Amen. Amen. Nataka kujifunza neno hili moja kwenu. Je, mlipokea roho kwa matendo ya sheria au kwa kusikia kunakotokana na imani? Sasa tunaanza kufika kwenye targeti au kiini cha tatizo. Bwana asifiwe sana. Anaanza kwa kuuliza, maana mwanzoni huku ni kama nalalamika, mwache upesi Yesu. Sasa tunajiuliza, kwani Paulo, kuna nini ndani ya Wagalatia? Bwana asifiwe sana. Kwani kumetokea shida gani? Shida tunaanza kuiona sura ya 3 tena mstari wa 2. Anaanza kugusia, anasema nataka kujifunza neno hili moja kwenu. Je, mlipokea roho kwa matendo ya sheria au kwa kusikia kunakotokana na imani? Mlipokea roho kwa matendo ya sheria, matendo ya sheria au kwa kusikia kunakotokana na imani? Kuna vitu viwili hapa, sio? Sheria, matendo ya sheria. Matendo ya nini? Ya sheria. Halafu hapa kuna kitu kinaitwa nini? Imani. Kwa kuna sheria, kuna matendo ya sheria, halafu kuna nini? Imani. Sasa nawauliza, mlipopokea Roho Mtakatifu mlifanyaje? Mlitenda mambo, ni sheria mlifanya, ni utaratibu mlitimiza, ni maagizo mlitimiza mkapokea Roho Mtakatifu, au ni kwa imani? Bwana asifiwe sana. Biblia inaposema kwa imani, maana yake ni imani iliyo katika Kristo. Yesu amewekwa wazi mbele yao, si ndio? Wakamwamini Yesu Kristo, wakapokea Roho Mtakatifu. Amen. Haleluya. Wakajazwa Roho Mtakatifu. Anasema hivi mstari wa 3, je, mmekuwa wajinga namna hii? Baada ya kuanza katika roho, mnataka kukamilishwa sasa katika mwili? Sasa Bwana asifiwe sana. Unajua hili neno roho na mwili linahitaji maelezo ya kina, na sina muda kueleza hapa. Walianza katika roho, wanamaliza katika mwili. Haya mambo mawili, roho na mwili, yanahitaji maelezo ya kina. Maana anaposema hapa roho, hana maana mlianza kwa kujazwa Roho Mtakatifu. Anaposema hapa mwili, hana maana sasa mmeingia mwilini, sasa mnakunywa pombe, mnafanyaje? Ila kiufupi ni hivi, liko agano la roho. Agano la Yesu Kristo ni agano la roho, agano jipya.
Nasikia. Na agano la kale linaitwa agano la mwili. Kwa Biblia inaposema mnaenda mwilini, maana yake mnarudi kwenye sheria. Agano la mwili tutakwenda kuona, ndio maana nikasema inahitaji maelezo. Leo hii unajua mambo yote huwezi kuyamaliza ndani ya Biblia kwa siku moja. Amina. Lakini Mungu atatusaidia tutaelewa. Maana mara nyingi mtu akisikia roho, mwili, tuna tafsiri yetu. Anaposema mwili hapa ana maana kutembea kwa sheria. Sawa? Roho ana maana kutembea kwa imani. Kwa kuna agano la roho. Agano jipya, agano la rohoni. Agano ambalo yani tunaanza kwa kuamini. Haya ni mambo ya rohoni. Amina. Agano la kale linaitwa agano la mwilini. Kwa hiyo walianza rohoni wa Galatia, walianza kwa kumwamini Yesu. Haleluya. Wakapokea miujiza kwa njia ya imani. Haleluya. Wakapokea Roho Mtakatifu kwa njia ya imani. Wakapokea wokovu kwa njia ya imani. Wakabadilika tabia zao kwa njia ya imani. Amina. Lakini kuna watu wakaja wakambia kuna jambo zaidi mnatakiwa muongezewe. Wakarudishwa kwenye sheria. Sasa Paulo ana kazi ya kufanyaje? Kuangoa. Tunaelewana? Awarudishe kwenye imani. Bwana asifiwe sana. Awarudishe kwa Yesu. Awarudishe kwenye msingi. Msingi ni Kristo. Hilo nalo linahitaji maelezo. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Nataka niseme hivi. Unajua kuna maswali mengi. Na leo mimi naona ni kama naendelea na utangulizi. Mungu anatupa neema tuingie kwenye kina zaidi. Ni kama utangulizi. Kuna mambo lazima tuyaongee, tuyajadili kwa kina. Maana tunamtaka Yesu. Amina. Haleluya. Ikiwa unamtaka Yesu bila mchanganyo, kuna mambo lazima tuyaelewe. Sasa Bwana asifiwe sana. Swali la kujiuliza. Taabu ya agano la kale ni nini? Hebu tuangalie, turudi sasa labda kwenye vitabu vingine kidogo. Tuangalie Wakorintho wa 2 sura ya 3 mstari wa 6. Wakorintho wa 2 sura ya 3 mstari wa 6. Naomba ufungue Biblia yako. Fungua Biblia yako. Na pia tutasoma Waebrania sura ya 8 mstari wa 13. Wakorintho wa 2 sura ya 3 mstari wa 6. Biblia inasema naye ndiye aliyetutosheleza kwa wahudumu wa agano jipya. Huyo ni Paulo pia anasema. Si waandiko bali wa roho. Sikiliza. Anasema wahudumu wa agano jipya. Sio waandiko. Sio wa nini? Waandiko. Kwa hiyo agano la kale lugha nyingine pia inaitwa andiko. Bali wa roho, yani wahudumu wa roho, sio waandiko. Andiko manake ni yale maandiko yalikuwa yameandikwa agano la. Maana wakati Paulo anaandika hapa, kumbuka hawakuwa na vitabu vya agano jipya. Kwa hiyo anaposema andiko, manake anarifaa yote yaliyoandikwa agano la kale. Anasema sisi naye ndiye aliyetosheleza kwa wahudumu wa agano jipya. Si wa andiko bali wa roho. Tumesema ukisikia roho maana yake ni agano jipya. Sio? Maana yake ni kupokea kwa imani. Amina. Haya. Angalia hapo. Anasema hivi. Kwa maana andiko huwa Bwana asifiwe sana. Bali roho huisha. Sasa mimi zamani mara nyingi nilikuwa naamini hivi. Unajua bwana andiko linaua bwana. Andiko linaua. Kwa hiyo mimi niweza okay nikisoma andiko tu linaua. Ina andiko linaua lakini roho anauisha. Haya maana yake nini? Hana maana kwamba andiko kwamba ukisoma Biblia inaua na roho tukisikia roho maana yake roho mtakatifu. Haongei hapa. Sikiliza. Tena
Tena naongea roho anaweka herufi ndogo. Sawa? Hana maana roho mtakatifu. Kama angekuwa na maana roho mtakatifu hapa angeandika herufi kubwa. Lakini hapa na maana andiko manake ni torati. Inaua. Lakini roho ana maana ya nini? Agano jipya. Imani katika Kristo. Haleluya. Maana huko tumesema mlianza katika roho, mnakamilishwa katika, mnataka kukamilika katika mwili. Kwa hiyo mwili andiko bado linarefaa, linaongea kitu kile kile. Lakini ukisema roho, imani, agano jipya, unaongea jambo lile lile. Tunaongea habari ya uzao mwingine. Bwana asifiwe sana. Sasa okay. Kuna mtu unaweza kauliza, na haya ni maswali watu wanauliza. Na hata wewe unaweza kujiuliza, hata mimi naweza kujiuliza. Sasa je, ina maana agano la kale halina maana? Maandiko yaliyoko agano la kale hayo hayana maana tusiyasome, tutupe huko? Bwana asifiwe sana. Jibu ni kwamba agano la kale linayo nafasi yake. Bwana asifiwe sana. Naomba tuangalie kitabu cha Yohana sura ya 5 mstari wa 39. Si kwamba agano la kale nisisome na halina maana, yani Bwana weka hayo mambo, maana haya ni mambo ya rohoni, lazima Mungu atusaidie tujue rohoni. Amina. Haleluya. Amina. Huyu ni Yesu hapa, Yohana 5:39-40. Yesu anaongea, anasema hivi. Mwayachunguza maandiko kwa sababu mnadhani kwamba ninyi mna uzima wa milele ndani yake. Na hayo ndiyo yanayonishuhudia. Wala mtaki kuja kwangu mpate kuwa na uzima. Yesu anawaambia Mafarisayo, mwayachunguza nini? Maandiko. Sasa naomba tusikize vizuri. Yesu alipokuwa anasema maandiko, hakuwa anasema kitabu cha Wagalatia. Hakusema kitabu cha Wafilipi, hakikuwepo. Hakusema hata Mathayo, haikuwepo. Au Yohana. Kwa hiyo alikuwa anaongea habari ya agano la kale. Sawa? Anasema mnayachunguza hayo maandiko. Mnachunguza ndani ya agano la kale. Mnadhani kuna uzima ndani yake. Mnadhani mtapata uzima. Aha. Kwani una maana gani? Anasema hivi. Na hayo ndiyo yanayonishuhudia. Haleluya. Wala mtaki kuja kwangu mpate kuwa nao nini? Kwa hiyo agano la kale si kwamba kuna uzima ndani yake, lakini linamshuhudia Kristo. Linamnena Kristo ajae. Amina. Kristo ambaye alikuwa aje. Haya maandiko yote kuanzia mwanzo mpaka kitabu cha Malaki ni unabii juu ya Kristo. Haleluya. Ni unabii wa Yesu Kristo. Yananena habari ya za Yesu, yanashuhudia, yanamshuhudia Kristo. Amen. Ni fumbo. Nitoe mfano. Wakati wana wa Israeli wakati wanakwenda wanataka dhambi zao ziondolewe, wanachukua mwana kondoo, wanachukua kondoo, wanaenda wanachinja kondoo, damu inamwagika, sio? Ndani ya agano la kale. Wanaenda wanatoa dhabihu. Kumbe Mungu anaongea nao. Kwamba kuna mimi nitakuja kumtoa mwanangu. Damu itamwagika kwa ajili ya ulimwengu. Amen. Kwa hiyo ni lugha ziko kule ni za mafumbo. Bwana asifiwe sana. Amen. Kitabu cha Mwanzo kabisa Biblia inasema hivi. Biblia unaanza mwanzo kabisa. Biblia inasema hapo mwanzo. Eti Mungu akaamuru nuru ing'ae wapi? Gizani.
unakuja kuangalia katika kitabu Paulo anaongea huku Agano Jipya, anasema yule aliyeamuru nuru ing'ae gizani ndio aliyeangaza ile nuru ndani ya mioyo yetu. Yana Agano la Kale linanena mafumbo, ni kama lugha ya vitendawili, sijui niseme ni vitendawili, ni lugha ya mafumbo ikimnena Kristo ajaye. Yaani Biblia inasema sio kitu chenyewe, ni kama photocopy ya jambo halisi. Kwa hiyo hawa watu walikuwa wanachunguza maandiko, wanadhani humo wanapata kitu, kumbe haya maandiko yanawaelekeza waende kwa Yesu. Wamebaki hapo, Yesu amekuja, wataki kwenda kwake, wanarudi kwenye Agano la Kale. Agano la Kale lilikuwa linamshuhudia nani? Kristo. Ni kama kibao kiko hapo kinakuongoza, ukipita hapa njia hii utafika mtaa fulani, kinashuhudia kuhusu mahali fulani unatakiwa kwenda. Hebu tuangalie Luka 24:27. Kwanza mstari 25. Luka 24. Akawaambia, enyi msiofahamu, wenye mioyo mizito ya kuamini yote walioyasema manabii. Yaani manabii, kumbuka ni manabii Agano la Kale. Mmekuwa na mioyo mizito ya kutoamini yaliyosemwa na nini? Na manabii. Manabii walitabiri habari za Kristo. Haleluya. Mstari 27 anasema hivi, akaanza kutoka Musa na manabii, akawaeleza katika maandiko yote mambo yaliyomhusu yeye mwenyewe. Huyu ni Yesu. Haleluya. Ni hivi, Yesu alipofufuka kutoka kwa wafu, wanafunzi wake wako pale wanashangaa, hawajui hata hili wala lile. Yesu akakaa nao wale wanafunzi. Biblia inasema akaanza kutoka kwa Musa, yani Yesu akachukua Biblia, akaanza kutoka kwa nani? Kwa Musa na manabii. Unaposema Musa na manabii, Biblia inaposema tu Musa na manabii, maana yake ni kitabu kizima cha Agano la Kale. Maana yake Musa ni vitabu vyote vilivyoandikwa na Musa, kuanzia kitabu cha Mwanzo, sio? Manabii maana yake ni vitabu vyote baada ya Musa mpaka Malaki. Kwa hiyo akachukua Biblia kutoka Mwanzo mpaka Malaki, akiwaeleza mambo yaliyomhusu yeye. Yaani Yesu aliwaambia, nimeandikiwa humu haya. Kwa hiyo vitabu vyote Agano la Kale vinamnena Kristo ajaye. Sasa unasema ni nini? Unasema nini sasa? Tufanyeje? Sasa turudi kwenye kitabu chetu cha Wagalatia. Kitabu chetu cha Wagalatia, maana yake tulikuwa Wagalatia. Tunarudi kwa Wagalatia. Haleluya. Sura ya 3 tuliyokuepo. Biblia inasema hivi, hivyo mstari wa 24. Wagalatia sura 3 mstari wa 24 inasema hivi, hivyo torati imekuwa kiongozi kutuleta kwa Kristo ili tuhesabiwe haki kwa imani. Torati imekuwa kiongozi kutuleta kwa nani? Kwa Kristo. Imekushika mkono, inakuleta kwa nani? Kwa Kristo. Ili tuhesabiwe haki kwa nini? Kwa imani. Maana yenyewe huko haigusi mambo ya imani, kule ni kutenda uwe mwenye haki. Lakini imekuwa kiongozi, yani imetushika mkono, inatuambia twende huku, sio hapa. Tuendelee mstari 26. Kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika nani? Okay, tulikuwa mstari 24. Turudi mstari 24. 24 anasema hivi, hivyo torati imekuwa kiongozi kutuleta kwa Kristo ili tuhesabiwe haki kwa imani. Sawa? Mstari 25. Lakini iwapo imani imekuja, hatupo tena chini ya kiongozi. Mnanisikia?
Torati ni kiongozi imetuleta kwa nani? Kwa Kristo. Lakini ili tuhesabiwe haki kwa njia ya nini? Ya imani. Mstari wa 25 anasema lakini iwapo imani imekuja, sawa? Hatupo tena chini ya kiongozi, yani huyo kiongozi anaitwa Torati. Mnanisikia? Alikuwa kiongozi, ni kiongozi anakupeleka kwa Kristo. Ila ukifika kwa Kristo, huyu chini tena ya huyo kiongozi. Unakuwa chini ya nani? Ya Kristo. Sasa watu tunataka tuishi chini ya kiongozi tena. Kiongozi mwenyewe ametuambia nendeni huko huyo. Mimi si wa kwenu. Na nyinyi si wa kwangu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Unaona Torati inanena mambo mazuri kumhusu Yesu. Lakini hatutaki kuwa chini ya Torati. Tuko chini ya neema. Chini ya agano jipya. Nataka niwaambieni hili neno haya ni la muhimu mno. Ni la muhimu mno kwa sababu tukikosea hapa. Bwana asifiwe sana. Tukikosea hapa tunajikuta kwamba tumeharibu vitu vingi. Amen. Unaweza kashangaa vitu vingi vimeingia ndani ya kanisa. Lakini ni kwa sababu mlitoka kwenye msingi. Si ndio? Msingi ni nani? Ni Yesu. Ukiwa kwenye msingi unaona wazi, si ndio? Unaona kila kitu bayana. Msingi ni Kristo. Ukiwa ndani ya Yesu kila kitu kiko wazi wazi. Lakini ukisha toka, nataka tu niseme hivi. Kabla sijaendelea niwaambie hivi. Biblia anasema basi Wagalatia hiyo hiyo anasema matendo ya mwili, sio? Matendo ya mwili. Bwana asifiwe sana. Matendo ya mwili manake ni kwamba agano ukitembea katika agano la mwili kuna matendo ya mwili yanazaliwa. Lakini anasema tunda la roho. Tunda la nini? Ukisema tunda la roho tumeshaongea hapa juu, unaposema roho una maana kuhesabiwa haki kwa imani. Una maana ya agano jipya. Kwa hiyo tunda la mtu anayetembea katika agano jipya, anayetembea kwa neema. Haleluya. Haki, amani, furaha. Unajua zamani tukisoma hapo wakati tunafundisha habari ya Roho Mtakatifu, ujazo wa Roho Mtakatifu, kwamba tunda la Roho Mtakatifu. Hajasema tunda la Roho Mtakatifu. Tunda la Roho. Na unaona hii kitabu kizima cha Wagalatia ukitaka kukichote kinaeleza tofauti ya agano la kale na agano jipya. Hana topic humu kuhusu ujazo wa Roho Mtakatifu. Hana topic hiyo. Yana naongelea matokeo ya mtu anayetembea rohoni na matokeo ya mtu anayetembea mwilini. Bwana asifiwe sana. Na mtu anayetembea mwilini sio yule anayefanya mambo mabaya. Anayefanya mambo mabaya ni matunda. Ni matunda, ni matokeo ya kutembea mwilini. Kutembea mwilini ni kutembea chini ya sheria ya agano la kale. Kutembea, maana kuna agano la mwili. Ndio maana amesema meanza rohoni. Yani maana yake meanza katika imani, katika neema, katika agano jipya. Mnataka ukamilishwe katika mwili. Si kwamba likute wanafanya mambo mabaya. Aliona imani. Aliona fundisho limeharibika. Ndio anawaambia kwamba kwa sababu mmegeuka, sasa matendo ya mwili, yani matokeo yenu, matokeo ya kutembea mwilini ni haya. Amen. Amen. Lakini kama mngebaki kwa Kristo kwa njia ya imani na kile mlichokipokea rohoni, tunda la roho ni amani, furaha, utu wema. Sisi tunaelewana ndugu zangu. Bwana asifiwe sana. Amen. Hatuna muda, nimesema yako mengi ya kuongea. Hatuna muda ya kuongea yote leo. Lakini tuelewe tu hivi kwamba lazima turudi katika msingi. Na msingi ni Kristo. Haleluya. Msingi ni Yesu. Ukichanganya sheria na neema umeshatoka. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Na niwaambie hivi. Sheria sio lazima twende tukazitafuta agano la kale huko. Sheria gani kwamba hizi tunazo na hizi hatuna? Ni kwamba tunaweza tukaishi hata tukahubiri mambo mazuri tu ya sasa hivi, lakini tukatembea katika sheria. Tunapojitahidi kufanya mambo kwa nguvu ya kimwili, kwa kanuni hii ya kwamba tunapata haki kupitia mwili, tayari tumeshaingia katika sheria. Katika Biblia anaitwa, kuna watu wawili, wadada wawili, mmoja kwa Martha na Mariamu. Yesu ameenda pale kwao. Mmoja kaenda kwa Yesu, katulia miguuni kwa Yesu. Mwingine anang'ang'ana na mambo. Unajua mara nyingi mambo ukiang'ang'ana nayo kimwili, yaani maana yake ni kwamba si kwamba mtu asifanye, si kwamba tusifanye, si ndio mambo, si ndio? Tusiwajibike. Lakini ni huyu anayeng'ang'ana mpaka akachoka. Anamwambia Yesu, kwa nini usimwambie ndugu yangu aje nisaidie? Afu Yesu anamwambia, tazama huyu amechagua fungu lililo jema ambalo hataondoshwa. Unajua, kwa sababu huyu atakapofanya, hata kama ni utendaji, utakuwa ni utendaji wa neema. Ndio hapo kuna kitu kinaitwa uzao, haki, amani, furaha. Kuna mtu anaweza kafanya mambo lakini unamwona na raha moyoni. Unajua sheria inazaa watu wanaoshughulika wamekunja nyuso. Na mtu anayefanya mambo kwa sheria, anapofanya anaangalia, mbona yule afanye? Yule kwa nini afanye yule? Maana unafanya kwa haki yako mwenyewe. Umetoka kwenye msingi wa neema. Na nisikia ndugu zangu. Yaani fikiria mtu mpaka anamkasirikia hadi Yesu. Kwa nini humruhusu dada yangu mwenzangu? Mtu anayefanya mambo kwa sheria, Mungu atusaidie sana. Kwanza unachoka, alafu pili unatafuta haki yako katika kile ulichokifanya. Yaani unajiona wewe ni bora kwa sababu umefanya vile kuliko mwenzako. Lakini neema inasema hivi. Unajua ukifanya kwa neema, maana neema ni kwamba yani ni uwezesho umetoka kwa Bwana. Na nguvu ya Mungu iko ndani yako. Kwa sababu ya kufunuliwa kwake Kristo ndani yako. Kwa hiyo utafanya kazi labda hata kuliko wengine, lakini hutakuwa na nyongo, kinyongo dhidi ya wenzako. Amina. Utafaulu kuliko wengine, lakini hutakuwa na kinyongo na aliyefeli. Maana unajua hata wewe ni Mungu amekusaidia. Lakini aliye na kwenye sheria akiwa amepatia kitu kimoja, hicho ni bango dhidi ya wenzake wote. Hiyo ndio roho ya sheria. Roho ya sheria inakupa ujione una haki katika yale uliyofaulu. Ila ukiwa kwenye neema, yote uliyofaulu unaona si kitu, kwa sababu umerelax, umepumzika kwa Kristo. Hata yale uliyoyafanya unaona si kitu kuliko ile pumziko nilo nalo ndani ya Yesu. Sisi tunaelewana? Haleluya. Sheria inamfanya mtu kujivuna kwa kufaulu kwake, kuwa na kiburi kwa kufaulu kwake. Ndio maana Paulo anasema kwamba tunda matendo ya mwili, yani matokeo ya kutembea kwenye sheria ni haya. Haleluya. Lakini aliye kwenye neema ana nguvu za rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani una nguvu. Unafanya mambo. Huwa ninaangalia Yusufu katika Biblia. Unajua kuna watu waliishi ndani ya agano la kale, lakini waliruzukiwa neema. Walimuona Kristo. Sisi tunaelewana? Hata kama ni wachache, lakini mioyo yao, macho yao yalimuona Yesu. Huyu Yusufu anatendewa vibaya na ndugu zake. Sawa? Fanywa vibaya. Ameuzwa, wewe uje uzwe na ndugu zako kabisa, kaka zako.
ambao ndio wangekulinda ukakuuza. Halafu mwisho tunamuona maisha yake mwishoni. Ndugu zake wakati ule wamepata shida nao, sasa wako nao ni mavictim sasa. Wamekuja Misri. Halafu ilipogundulika kwamba sasa huyo ndio ndugu yao aliyemuuza na ndio sasa bosi wao. Wakasema tumuombe msamaha. Wakalia wakasema ndugu yetu tulikufa. Tunaomba. Unauona moyo wa Yusufu. Anachosema ni kwamba ni kweli mlikusudia mabaya. Lakini Mungu alikusudia mema. Huo ndio moyo wa neema ndugu zangu. Yaani ndani ya moyo wake katika kina hana chembe ya kujisifia kwa lolote. Haleluya. Unajua anayetembea kwa neema hata yale anayoyafanya ni Mungu sio yeye. Sawa? Na kama ni Mungu huna la kujisifia. Utasema si mimi ni Mungu, lakini angekuwa ni yeye, sema naam. Niliwaona tu. Mlidhani kwamba nyimbo za sikiza nakwambia ombea adui yako asife ili kusudi utakapobarikiwa jione kwa macho. Lakini aliye na neema habarikiwi ili watu wajione kwa macho. Hata kama ni baraka atasema hii ni kwa ajili ya ndugu zangu. Amen. Hao, si ndio? Hata kama walinitendea ndivyo sivyo. Neema ni kitu kingine. Huna la kujisifia hapo. Ndugu yangu, ubarikiwe sana kwa kusikiliza mafundisho haya.